Uyoga ni chakula na kitafiti inaonyesha uyoga ni sehemu ya chakula kizuri chenye kiwango kikubwa cha protein. Na kwa hapa Tanzania huko uyoga wa aina nyingi. Kuna uyoga mweupe na uyoga ule mwekundu. Na asili ya uyoga ni sehemu yenye misitu mikubwa na umepatikana sana kwenye yale magogo ambayo yameoza. Na unapopatikana unaponyesha mvua na mvua ikikata kujitokeza huo uyoga na baadaye huwa ni sehemu ya chakula. Lakini huu uyoga uko wa aina mbili. Kuna ule uyoga wa sumu na ule uyoga ambao uyoga baridi. Hasa lengo langu kubwa kuzungumzia ule uyoga baridi ambao mara nyingi unatumika sana kama chakula. Tukizungumza kama chakula, maana yake uyoga hutumika sana kufanya sehemu ya mboga. Sasa wale wazee wa zamani walikuwa wanauvuna kwa kiwango kikubwa alafu wanaukausha kipindi cha ukame, huwa unatumika kama mboga na unakuwa na afili kama nyama kama umekaushwa vizuri. Lakini nataka nizungumzie sasa uyoga kwenye upande wa tiba. Uyoga ni mujarabu sana kwenye upande wa tiba kwa sababu ni kiwango kikubwa cha protein, kwa sababu uyoga inatengeneza kiwango kikubwa cha kinga za mwili. Kwa wale wengi ambao wenye changamoto wa maradhi mbalimbali, hasa yale maradhi yaliyo sugu. Yaani kuna watu ambao wanasumbuliwa na changamoto za kiafya kwa muda mrefu, alafu wako kitandani kwa muda mrefu. Na isitoshe inafika kipindi hawawezi kutengemaa, yaani hawawezi kupata afya njema kwa kipindi ambacho unapomhudumia. Sasa wazee wetu walikuwa wanatumia sana uyoga kuweza kumnyanyua mgonjwa kutokana na shida alionayo. Lakini pia uyoga usaidia sana ama una kiwango kikubwa cha kuweza kuondoa shida ya kwenye mapafu. Tunazungumzia wale ambao wenye shida ya mzio, yaani wenye shida ya pumu. Lakini vile vile wale ambao waliathirika na maradhi ya saratani au maradhi ya HIV. Maana nyingi wanazoofu kiafya. Unapowapatia uyoga, sasa uyoga unaweza kutengeneza kwa namna mbalimbali. Tutaelezea. Unapowapatia uyoga wanageni mapema mno. Lakini hata wale ambao wenye kidonda kibichi, yaani kama una kidonda kibichi, una shida kidogo ya kufika kwenye kituo cha afya, ule uyoga kama utauponda ukaubandika sehemu ya kidonda kibichi, kidonda kinapona haraka sana, kwa sababu namna gani jinsi gani kujionyesha kwamba una kiwango kikubwa cha protini kwenye ule uyoga. Sasa vipi unaweza kutengeneza? Sasa uyoga unaweza kutengeneza kama supu, lakini uyoga unaweza kutengeneza kama dawa. Sasa kama supu unaweza kuchukua uyoga wenyewe mbichi ukachemsha, ukawa unakunywa supu yake kila siku asubuhi na jioni. Kwa kipindi cha mwezi mzima, mgonjwa yoyote mwenye hali mbaya unyanyuka kwa haraka sana. Lakini huu uyoga unaweza kwa blend kwa wale ambao wenye vifaa vya kisasa kama vile blender. Unaweza kwa blend kwa kutengeneza kama maziwa. Yaani ukiblend unakuwa laini, unakuwa kama maziwa. Unawekea asali alafu unakunywa glasi moja asubuhi na jioni. Unatoa maajabu makubwa. Yaani mabadiliko makubwa utayaona. Kwa wale ambao wenye shida ya unyonyeshaji, yaani kuna kina mama ambao wana shida ya kupata maziwa mengi. Wakinywa supu ya uyoga hutoa maziwa ya kiwango cha ajabu sana. Sasa labda nikupe maajabu mengine kwamba tumezungumzia kina mama ambao wananyonyesha. Sasa kuna wale kina mama ambao wana umefika kipindi chao cha kujifungua. Yaani sasa hivi kina mama wengi wanajua siku gani wao wanajifungua. Lakini nafika kile kipindi wanafika sehemu ambao wamepewa ile kalenda yao, wanaambiwa bado rudi nyumbani. Embu andaa huo uyoga, uloweke. Usiuchemshe. Uloweke tu kama jinsi ulivyo. Uloweke kwa muda wa masaa 6 au masaa 12, ama unaweza kuoleka jioni mpaka asubuhi. Yale maji yake kunywa. Hauwezi kuchukua masaa mawili unaenda kujifungua. Haya ni maajabu makubwa yanayopatikana kwenye uyoga. Hatuwezi kuzungumza mengine mengi. Nipigie. Namba yangu ni 0745 996. Ili nikupe faida kubwa ya uyoga na namna ambavyo una nafasi kubwa kuweza kumnyanyua mtu mwenye changamoto mbalimbali. Basi tosheka na hilo darasa. Mimi katika tiba si mwingine, ni mtaalamu ndani. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema. Bye bye.